By the way, do you know kila kitu yenye Ruto ana run size iko unconstitutional? Do you know that? Iko kinyume na katiba. Polisi yenye walienda iti koti ilikuwa imepinga. First thing, the constitution of 2023-2024 is null and void. Ilipingwa na koti. Chief, the new medical cover ili suspendiwa na koti. Na bado tuko na a lot of things inafanyika ili suspendiwa na koti. Na bado zinaendelezwa. Bado zinaendelea kwa serikali ya Kenya Kwanza. Everything is null and void. So Kenya Kwanza haifuati constitution completely. Haifuati katiba. Kuna penye nafuata katiba. Understand that. Otherwise, ni mtu wetu ako kwa kiti.